Psalm 62:11 says, power belongs to God. Zaburi 62:11 inasema nguvu zina Mungu. So when you want to know God, you must know his power. Wakati unataka kujua Mungu, lazima ujue nguvu zake. Can you be serious today, because what I'm sharing with you is a bit serious. Amen. Amen. It's a very serious thing. Ni kitu ambacho ni cha maana. I was brought up in a church. Nililelewa kanisani. And I was an active member of the church. Na nilikuwa mfanyikazi wa zaidi kwa kanisa. Actually, I was an altar boy. Nilikuwa kijana wa pale madhabahuni. For many years. Kwa miaka mingi. And we could go to church. Na tungeenda kanisani. We could say, but after some time I looked and saw there's something lacking in this thing. Kuna venye niliona kuna kitu kinakosekana. Amen. Amen. And I went to another church. Alafu nikatoka nikaenda kwa kanisa lingine. You know these churches. Unajua haya makanisa yote. They are very nice churches. Ni makanisa mazuri. We did 1, 2, 3 thing. Tulifanya 1, 2, 3. And I saw there's something lacking in this thing. Nikaona hapa kuna kitu kinakosekana. Hallelujah. Amen. I received Jesus as my Lord and Savior. Nampokea Yesu kama mwokozi na kama Bwana na mwokozi. I went on the journey of salvation. Nikaendelea na safari ya wokovu. I never wanted to be a preacher. Sikuwa nataka kuwa mhubiri. I wanted to be a financier of the kingdom. Nilikuwa nataka kuwa mtu ambaye ni wa kupeana. Then I looked at the church. Alafu nikaangalia kanisa. I see there is something lacking. Nikaona kuna kitu kinakosekana. Amen. Amen. We have a nice song. Kuna nyimbo nzuri. We are worshiping very well. Tuna ambudu vizuri. We are giving whatever we have. Tunapeana kile ambacho tuko nacho. There's something which is lacking us. Lakini kuna kitu bado inakosekana. When I became a pastor, wakati nilikuwa mchungaji, I looked at pastors. Nikaangalia wachungaji. I look at men of God. Nikaangalia watu wa Mungu. I looked at how they do their works. Nikaangalia vile wanafanya kazi zao. I realized there's something lacking. Nikagundua kuna kitu inakosekana. Amen. Amen. And I decided to start a journey. Na nikaamua kuanza safari. To look for that thing which I don't see in the church today. Kutafuta kile kitu ambacho sioni kwa kanisa siku ya leo. It has cost me 12 years. Imenigharimu miaka 12. It has taken a lot of hours. Imechukua masaa mengi. But finally I realized. Lakini mwisho nikagundua. Without this thing. Bila hiki kitu. The kingdom of God is not visible. Ufalme wa Mungu hauonekani. The church is not sweet. Kanisa halina utamu. Salvation is not okay. Wokovu uko sawa. You are bored by salvation if you don't have this thing. Salvation is boring when you don't have this thing. Wokovu unabo kama hauna hizi vitu. The devil always attack you when you don't have this thing. Shetani anakuattack kama hauna hizi vitu. You become so useless when you don't have this thing. Unakuwa wewe si wa maana bila hizi vitu. You die like other people when you don't have this thing. Unakufa kama watu wengine kama hauna hizi vitu. Your children become like any other child when you don't have this thing. Watoto wako wanakuwa wa kawaida kama hauna hizi vitu. Your church become like any other church when you don't have this thing. Kanisa lako linakuwa kama makanisa mengine kama hauna hiki kitu. Then I was seated in the office 2 weeks ago. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nimekaa pale ofisini. And somebody came to see me. Na mtu akaja kuniona. And the story they gave me. Na ile hadithi alinipea. It made me to go and look for the scriptures to support this thing I'm sharing today. Alinifanya niende nikatafute maandiko ya kile ambacho nashiriki siku ya leo. They brought a young girl. Walileta mtoto mchanga. Young girl is not a child. Young girl. Mtoto msichana. 15 years, 16 years. Habaya kwa na umri wa 15 mako 16. And something the mother said. Kuna kitu mama yake alisema. I never thought that things are so serious in the outside there. Sikuwa na dhania mambo yako vile huko nje. But as we were listening with Paul. Lakini wakati tulikuwa tunasikiza tukiwa na Paul.
Even Paul was amazed. Hata Paul alishangaa. Because of what we had. Kwa yale ambayo tuliyasikia. Do you know what we had? Unajua tulisikia nini? This mother was saying. Huyu mama alikuwa anasema. She was giving birth to her children. Alikuwa anazaa watoto wake. The firstborn came. Wa kwanza akaja. She was a daughter. Alikuwa msichana. The mother-in-law looked at that child. Wakati mama mkwe aliangalia yule mtoto. She was the one receiving them. Yeye ndiye alimpokea. Are you getting me? Yeah. After delivery, she was the one who was Wakati huyo mtoto alizaliwa, mama mkwe ndiye alimpokea yule mtoto. When the first one came. Yule wakati wa kwanza alikuja. She looked at the girl. Aliangalia yule msichana. She was a baby girl. Alikuwa mtoto msichana. She said no. Akasema hapana. This is not me. Huyo sio mimi. Give her another name. Mpe jina lingine. So they gave her another. This is a true testimony. Huyu ni ushuhuda wa ukweli. Paul akawaambia, this is a true testimony. Huyu ni ushuhuda wa ukweli. The second born come. Wa pili akaja. And you know children are not born like mushroom, eh? Na watoto hawakujangi haraka haraka kama zile mushroom. Mushroom inaitwa makuno. Children are not, they are not also, they are not chicken. Si kama kuku, watu wanakuja haraka. Sio mayai, so sio kulalia mwezi. So you know what we mean by children. So after some time. Baada ya muda kiasi. The second born came. Wa pili akaja. A baby girl. Msichana. She look at it. Alimwangalia. Receive the girl. Alimpokea. Look at the girl. Akamwangalia. She says, this is not the one. Akasema huyu si yeye. Give her another name. Mpe jina lingine. Hey! The mother goes back. Mama akarudi. She bring a third born. Akaleta watatu. The mother you know is there also. Yule mama mko yuko pale. She received the girl. Akapokea msichana watatu. She look at the girl. Akamwangalia. Not this one. Akasema si huyu. Not this one. After some time. Baada ya muda. Boys are born. Then the fourth girl is born. Msichana wa nne akazaliwa. When the fourth girl is born. Wakati msichana wa nne alizaliwa. Now is the girl I'm talking to now. Sasa at that time. Ndiye yule msichana ananena juu yake saa hii. When she comes. Wakati alikuja. She says this is the one. Akasema huyu ndiye. Hallelujah. Amen. Do you know what is the girl is carrying? Unajua huyo mtoto amebeba nini? On her hand. Kwa mkono wake. Wachana. Ena buguinya. Amekuja na chance. This is Paul ako hapa. Mumulize nikitoka. True story. She has three. Where? Mukamba zinaitwa aje? Mbugu. Yeah. Four of them. Hallelujah. Amen. And the shosho takes the girl. Sasa yule mama mkwe akachukua mtoto. She takes two. Whatever. Akachukua cha mbili. Put them back. Akazirudisha. Through the umbilical cord. Si unajua mtoto anakatagwa. She put them back to the. Akaziweka kwa mtoto kupitia ile. Anarudisha ndani. Wewe sema ukweli. Si tuliambiwa hivyo. Akarudisha through hiyo cord. The two of them. Then the two of another two. Kitobwe. Eh? Then the rest, they are buried together with whatever. Hallelujah. Amen. After 10 years. Baada ya miaka kumi. This girl goes to the church. Huyo mtoto anaenda kanisani. She want to dance for the Lord. Anataka kumwimbia Mungu. But she can't dance. Lakini hawezi. Because the grandmother always come. Maana kila wakati huyo grandmother anakuja. And she tells her. Na anamwambia. You don't belong here. Wewe siwa hapa. Hallelujah. Amen. You can't go here. Huwezi kuwa hapa. Already you have something in your stomach. Tayari uko na kitu kwa tumbo lako. Hallelujah. Amen. You don't belong to the kingdom. Wewe si wa ufalme. She want to dance to the Lord. Anataka kuimbia Mungu. But afterwards. Lakini baadaye. She's attacked. Anashikwa. Hallelujah. Amen. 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 So what am I saying? Kwa hivyo nasema nini? There is another power outside there. Kuna nguvu nyingine kule nje. If you don't have this power. Kama huna hii nguvu. You will be attacked by other powers. Utashikwa na zile nguvu zingine. That's why the Bible says. Biblia mbili nasema. For yours is the kingdom. Kwa kuwa ufalme ni wako. And yours is the power. Na nguvu ni yako. So today I want to share with you about the power
of the kingdom. Kwa hivyo nataka kushiriki nayo kuhusu nguvu ya ufalme. The kingdom has power. Au ufalme uko na nguvu. And we need this power in the kingdom. Na tunahitaji nguvu kwenye ufalme. Because the other people who are outside there. Maana wale watu wengine wako huko nje. They have other powers. Wako na nguvu zingine. Their children have other powers. Watoto wao wako na nguvu zingine. They are doing business with other powers. Wanafanya biashara zao kwa nguvu zingine. They are doing churches with other powers. Wanafanya kanisa kwa nguvu zingine. They are sending their children to school with other powers. Wanatuma watoto shuleni kwa nguvu zingine. The question is, swali ni, do you know the power of the kingdom? Wewe unajua nguvu ya ufalme. The Bible says. Biblia inasema. Power belongs to God. Nguvu ni ya Mungu. Hallelujah. Amen. So we need to be very serious. Kwa hivyo tunafaa kuwa waangalifu sana. We either quit this business. Either tuondoke hii biashara. Because there is another power. Maana kuna nguvu nyingine. There is power of the enemy. Kuna nguvu ya maadui. We were told we don't wrestle with bread, with blood and flesh. Tuliambiwa hatutapigana kwa mwili na damu. But with wicked spirits. Lakini kwa zile nguvu za uovu. So already the battle is there. Kwa hivyo tayari vita iko pale. But we need the power of God. Lakini tunahitaji nguvu yake. Hallelujah. Amen. Luke 9 verse 1. Mimi na nena na wewe kidogo. So these are true stories. Hizi ni hadithi ambazo ni za kweli. That is what I deal with every other time. Sasa tutaanza wapi? Tutatoa hizo vitu aje ziko ndani ya mtu? Hapo sijawaambia. Nitawaambia vile zinatokaga. Amen. Sasa wewe unasimama hapa unasema hata mkiniona mimi naenda biguni na imani. Najua hawa watoto wangu watasoma. Let me tell you. Acha kucheza na hii dunia. Watu wametembea na kuna nguvu. Kama hauna nguvu wewe retire after church, kuja ni kurabu kwa register. Bwana asifiwe. Kuja uondolewe kwa hiyo register. Kwa sababu let me tell you, people are so serious. Sijui kama mmeelewa, atika mtoto kanakuja anasema huyu sio mimi. Kapili kanakuja huyo sio mimi. Katatu kanakuja huyo sio mimi. Kaine kakikuja kakiwa kamebeba vitu, anasema huyu ni mimi. Alafu akaongea kitu akasema na mtanijua. Ndio sosho alisema na nimekuja mtanielewa sasa. Up to today is a problem in that family. But thank God, we have powers. Then he called 12. He gave them power and authority over all the demons and power to heal diseases. Akawaita wale thenashara, akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Jesus called his disciples. Yesu aliita wanafunzi wake. And he gave them power. Na akawapa nguvu. Hallelujah. Amen. And authority. Na mamlaka. So number one, you should know this. Wewe kwanza unafaa kujua hivi. One tool that we use in the kingdom of God. Silaha moja ambayo tunatumia kwenye ufalme wa Mungu. Is the power. Ni nguvu. Hallelujah. Amen. And he called them. Na aliwaita. And he gave them power. Na aliwapa uwezo. And authority. Na mamlaka. Over all devils. Juu ya pepo zote. Hallelujah. Amen. Does not matter where the devils are coming from. Haijalishi kwenye mapepo yanatoka. He called them. Aliwaita. And he gave them the power. Na aliwapa uwezo. Hallelujah. Amen. After being called. Baada ya kuitwa. You should know this. Unafaa kujua hivi. Every worker of the kingdom. Kila mfanyikazi wa ufalme. Without the power. Bila uwezo. You are useless worker. Wewe si wa maana, wewe ni bure. He called them. Aliwaita. And he gave them. Na akawapa. He never sent them without something. Hakuwatuma bila kitu. He never sent them powerless. Hakuwatuma bila uwezo. He never sent them without authority. Hakuwatuma bila mamlaka. When he summoned them. Wakati aliwaita. He gave them power. Aliwapa uwezo. And authority. Na mamlaka. Hallelujah. Amen. So you should know this. Kwa hivyo unafaa kujua hivi. Power is a tool for the workers of the kingdom. Uwezo ni kifaa kimoja cha ufalme.
As you have utensils in your kitchen. Kama jinsi ulivyo na vyombo nyumbani mwako. One utensil of the kingdom of heaven. Chombo kimoja cha ufalme wa mbinguni. Is the power of God. Ni uwezo wa Mungu. That's why he summoned them. Ndiposa aliwaita. And he gave them power. Na akawapa nguvu. And he gave them authority. Na akawapa uwezo. He gave them power. Aliwapa uwezo. To over all the devils. Juu ya mapepo yote. And to heal diseases. Na kuponya maradhi. He knew there are diseases out there. Alijua kuna maradhi kule nje. He knew there are devils out there. Alijua kuna mapepo kule nje. Because there are two enemies of the kingdom. Maana kuna maadui wawili wa ufalme. And there are two enemies of your destiny. Na kuna maadui wawili wa hatima yako. One enemy is the devils. Moja ni huyo shetani. And the other enemy is diseases. Ya pili ni maradhi. Hallelujah. Amen. One enemy is the devil. And mmoja ni shetani. And you see they are called devils. Na unaona wanaitwa mashetani. Mapepo. And the other enemy is diseases. Huyo mwingine ni maradhi. Verse number 2. And he sent them to preach the kingdom and to heal the sick. And he said unto them, take nothing of your journey, neither staff, nor scrip, neither bread, neither money, neither have two coats. Akawatuma, akawautangaza ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu. Fimbo, wala mkoba, wala mkate, wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. So wakati unaambiwa uende ushirika, wacha kutuambia ati kuna nyesha, uko na baridi. Walitumwa kukinyesha na kukua na nini? Alafu wakaambiwa wasibebe. Take nothing for your journey. Msibebe kitu. Yes, unifani. Neither money. Imagine. Wala fedha. Neither clothes. Wala nguo. Don't buy two. Yani usiede na bag. Msibebe hata mkoba. Hii safari, this journey I'm sending you. Hii safari ninayo watuma. The tool I've given you. Zile vifaa nimewapa. The power I've given you. Ule uwezo nimewapa. The authority I've given you. Ile mamlaka nimewapa. You don't need money. Hauhitaji fedha. You don't need clothes. Hauhitaji nguo. You don't need a bag. Hauhitaji mkoba. You don't need a coat. Hauhitaji koti. Take nothing in your journey. Beba, usibebe chochote kwa safari yako. Power and authority does not go together with other things. Uwezo na mamlaka haziambatani na vitu zingine. It's good to have money but leave it at home. Ni vizuri kuwa na pesa lakini ziache nyumbani. It's good to have two coats. Leave them at home. Ni vizuri kuwa na koti mbili lakini acha nyumbani. It's good to have shoes. Ni vizuri kuwa na viatu lakini wacha nyumbani. Lakini angalia, look at the church today. Sasa angalia kanisa la leo. Tunashidana ni nani yako na kiatu ile mzuri? Si ni kweli? Yeah. Hata tukipigwa picha baada ya ibada ati ndio tuabiwe ya na mnaandika hapo chini designer ni wardrobe provided by. Mnaonanga watu wako namna hiyo? Wardrobe provided by Mato and Tess. Designer. Wanaitwa, nisi ni kukupatia na kupatia duka ya guo. Wardrobe divided by provided na mprofesi yao duka ya guo. In Jesus' mighty name. Amen. Wardrobe provided by Mato and Tess. Fitters. Or whatever you call your soul. Akiwatuma, hakuwa nataka picha, mkimaliza. Akiwatuma, aliwatuma, mkafanya nini? Mukahubiri injili na mfanye nini? Na mponye wagonjwa. Nyinyi mnakuja baada ya ibada. Imagine kanisa tukimaliza sisi wote ile kitu tuko nayo ni picha ya vile tulikuwa. Vimkara buru. Hiyo ingine ni picha ya mchere ya pilau. Picha hiyo ingine ni watu wakikula na wakikunywa maji. Water provided by Bethany Firas. Sijui wanaitwa na kina nani.
Amen. Yani tuliachiwa kanisa ya picha peke yake. Akitutuma alijua tusiende na viatu, tusiende na pesa, tusiende na guo, kwa maana anajua tukienda na viatu tutapigwa picha. Tukienda na guo tutapigwa picha. Akatuambia, "Bebeni jina hili, mbebe uwezo na mamlaka. Mwende mkahubiri, mkiponya wagonjwa, mkirudi nahitaji ushuhuda. Sitaki hiyo mambo yenu yote." Haya. Wale walipatua nguvu ya kuponya ugonjwa, leo ndio wanakufa na magonjwa. Hujiulizi hizo swali? Ari mahetwa hinya wa kuhonia mlimo ri. Nio arwaru gukirana kuria ja. Wenye wamepewa uwezo wa kuponya yale magonjwa ndio wanakufa huko nje. Kile kilikuwa tuna whatever we were sent to heal. Kile ambacho tulitumwa tukaponye. It is the one which is killing us. Kicho kinatuua. There's a problem somewhere. Kuna shida mahali. There's a problem somewhere. Kuna shida mahali. Last month. Mwezi uliopita. Kuna mtu alinitumia payslip. Na hapo chini alikuwa ameandika nimebakisha miaka 10 miezi 9 na sijui nika na wiki gapi ati nilitai. Sasa nikaangalia payslip hiyo nikaiangalia. Nikaambia Mungu, kama ile huduma nafanya saa hii haireti matunda yoyote, mimi afadhali niende nitumie hii miaka yangu 10 imebaki vizuri kuliko nikae mahali nazunguka zunguka without power, without authority. I hope unanielewa vile nasema. Tumeachiwa kanisa tu ni wimbo. Nego kena. Sasa zingine hata niliambia mama, hizo nyimbo zote tukae chini tujiulize ni nani anaibiwa. Kwa sababu nyingine hata haziguzi Mungu, hasitaji jina la Yesu, ni nyimbo tu. Zilitoka wapi? Na yule alikuwa naiba, alikuwa naibia nani? We need to do that. But he told them, "Whatever I'm sending you, take nothing." Kwenye na watuma msiende na chochote. But look at the church today. Angalia kanisa la leo. We have taken everything. Tumebeba kila kitu. Except the gospel of the kingdom. Isipokuwa tu ufalme wa mbinguni. He told them to do two things. Aliwaambia mfanye wafanye vitu viwili. I've given you power and authority. Na hapa uwezo na mamlaka. Number one, to preach the gospel. Ya kwanza kuhubiri injili. And to heal the sick. Na kuponya wagonjwa. That's why we are sent. Hiyo ndio sababu tumetumwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Verse number 7. Now when Herod the tetrarch heard all that was done by him, he was perplexed because that it was said of some that John had risen from the dead. Na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika sana sababu watu wengi walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu. When they were sent by Jesus. Walipotumwa na Yesu. And they did what they were supposed to do. Na wakafanya walichoambiwa wafanye. Somebody heard about it. Mtu akasikia kuhusu hayo. And it's not a small person. Na huyu si mtu mchache. This is Herod the king. Huyu ni Herode mfalme. When you are sent properly by Jesus. Wakati umetumwa vizuri na Yesu. The effect is that you are whatever you are doing will come to the ear of the king. Ni ya kwamba matokeo ambayo yatatokea yatafikia masikio ya mfalme. They had results. Kulikuwa na matokeo. Because Herod heard of what was happening. Maana Herode alisikia yale yalitendeka. Today we are praying with Herod every time. Leo tunaomba na Herode kila siku. Today we are taking picture with Herod every time. Leo tunapiga picha na Herode kila wakati. Today we are visiting Herod every other day. Leo tunatembelea Herode kila siku. Today Herod is speaking in churches. Leo Herode ananena kanisani. Because we are not obeying what Jesus told us. Maana atutii yale ambayo tuliamrishwa na Yesu tufanye. I wanted to show you the first group what they did. Nilikuwa nataka kuonyesha kikundi cha kwanza vile kilifanya. But because of the message of today, let us go to Luke 10. Lakini kwa sababu ya ujumbe wa leo twende Luka 10. Verse 1. Mstari wa kwanza. This is the message of today briefly. Now this thing
after these things, the Lord appointed other 70 also, and sent them two and two before his face, in every city and every place, where he himself would come. There I always say to them, the harvest is great, but the laborers are few. Pray ye therefore that the Lord of harvest, that he would send forth laborers into his harvest. Go your ways. Behold, I set you forth as lamb among the wolves. Basi, baada ya hayo, Bwana aliweka na wengine sabini. Akawatuma wawili wawili, wakamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mafuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi, mwombeni Bwana wa mafuno apeleke watendakazi katika mafuno yake. After dealing with the 12, baada ya kumalizana na wale 12, they came back. Wakarudi. Then he looked for 70. Alafu akaangalia wengine sabini. And he made them to go two by two. Na aliwafanya waende wawili wawili. But this time, lakini wakati huu, he sent them. Alipowatuma. Before him. Aliwatuma mbele yake. They were running before him. Walienda walimtangulia. And he told them. Na aliwaambia, that I'm sending you. Na watuma. Hallelujah. Amen. Because number one. Kwa sababu ya kwanza, the harvest is great. Mafuno ni mengi. The first group did not tell them about the harvest. Kile kikundi cha kwanza hakukiambia kuhusu mafuno. But he shared with the next group. Lakini kwa kikundi hicho kingine alisema kuna mafuno. There is a harvest. Aliwaambia kuna mafuno. Why do you need power? Kwa nini mnahitaji nguvu? Number one, because there is harvest. Maana kuna mafuno. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When Jesus is looking at the 70, wakati Yesu anaangalia wale sabini, he is looking at them in relation to the harvest. Anawaangalia akiwalinganisha na mafuno. And although he has 70, hata kama ako na sabini, remember his church was 12. Kumbuka kanisa lake lilikuwa la 10 na 12. Now the next chapter is 70. Sasa hii ni watu 70. So his church has increased. Kwa hivyo kanisa lake limeongezeka. But Jesus is not happy. Lakini Yesu hajafurahia. He say in verse 2. Anasema mstari wa pili. Although I'm sending you. Hata kama na watuma. Although you are 70. Hata kama mko 70. Although in chapter 9 you are 12. Hata kama mlango wa 9 mlikuwa 10 na 12. But now you are 70. Lakini sasa mko 70. I'm not happy. Asinjafurahi. The harvest is great. Maana mafuno ni mengi. But the laborers are so few. Lakini watendakazi ni wachache. Jesus is looking at his laborers. Yesu anaangalia wafanyakazi wake. He's looking at 70. Anaangalia wale 70. And he's looking at the harvest. Na anaangalia mafuno. And he's crying. Na analia. And he's saying. Na anasema. Pray to the Lord of harvest. Omba kwa Mungu wa mafuno. That he should send laborers. Ili akawatume wafanyakazi. Why do we need power? Kwa nini tunahitaji uwezo? Because the harvest is so great. Maana mafuno ni mengi. The harvest is so big. Mafuno ni makubwa. Truly there is a lot of souls we need to be won. Ni kweli kuna nyoyo mingi tunafaa kuokoa. The Lord wants the harvest. Bwana anahitaji mafuno. He's sending us out there. Anatutuma kule nje. But when you look at ourselves. Lakini akituangalia. What can we do? Tunaweza fanya nini? Jesus is looking at 70. Yesu anaangalia wale 70 wake. In relation to the harvest. Akiwalinganisha na mafuno. And he's telling them. Na anasema, the harvest is so great. Mafuno ni mengi. This is the cry of heaven today. Sasa hiki ndicho kilio cha mbinguni siku ya leo. Forget about your car. Sahau kuhusu gari lako. Forget about your blessing. Sahau kuhusu baraka zako. God has already blessed you. Bwana already amekubariki. Everything is coming at its own time. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. This is the concern of heaven. Lakini mbingu iko na inataka hivi. When heaven looks at the harvest. Wakati mbingu inaangalia mafuno. There are few laborers. Anasema wafanyakazi ni watu. That's why we need the power of God in this place. You and me, we need to go down there to the harvest field. Wewe na mimi tunahitaji kuteremka kule kwa shamba. The laborers are few. Watendakazi ni wachache. True laborers are few. Ni ukweli wafanyakazi ni wachache. Intercessors are few. Waombezi ni wachache. How can somebody live? Mtu anawezaje atoka? For 15 years. Anawezaishi kwa miaka 15. With something in the stomach. Akiwa na kitu kwa tumbo lake. How can they live? Anaezanje ishi. How do you expect that girl to marry? Huyo mtoto unatarajia aolewe kiasi. How do you expect our family to turn to be?
unatarajia familia yake ikawe hanje. How do you expect that girl to behave in school? Huyo mtoto unatarajia akakae kwa na tabia gani kwa shule? You want us to be like everyone else. Unataka tuwe kama wale wengine wote. You want our church to be like everyone else. Unataka kanisa letu likae kama lingine lile. You want us to throw the power away. Unataka tu to throw the power of God away. You want our child to be just like another church. Nataka kanisa letu likae kama kanisa lingine lile. Hallelujah. Amen. We have powers over the devils. Tuko na nguvu juu ya mapepo. Hallelujah. Amen. Whenever you see the devil, wakati wote unamwona shetani, tell him we are looking for him. Mwambie tunamtafuta. Hallelujah. Amen. Because you have powers over the devils. Maana tuko na nguvu juu ya mapepo yote. Hallelujah. Amen. But today, lakini leo, people want to stay in the church. Watu wanataka kukaa kwa kanisa. With their devils. Na mashetani yao. That's why they don't ask us to preach about power. Kwa sababu hawataki tuhubiri kuhusu uwezo. Hallelujah. Amen. They don't want to receive power. Hawataki kupokea ile uwezo. They think that we are so much, we are like military. Wanadhani sisi ni kama ile jeshi. I'm militarizing my church. Yeah. Amen. Amen. I'm making my church to look like an army barrack. Nataka kanisa langu likakae kama la. Jesus said. Lakini Yesu alisema, I'm giving you power. Na hapa uwezo. I'm giving authority. Na hapa mamlaka. Why should we preach without power and authority? Kwa nini tuhubiri bila uwezo na mamlaka? Why should I not cast out demons? Kwa nini nisitoe mapepo? The laborers are few. Wafanyakazi ni wachache. In your family the laborers are few. Kwa familia yako watendakazi ni wachache. Can you go back to your home a bit in 1 minute? Who has prayed for 1 hour today in your home? Nyumbani mwenu nani ameomba kwa lisaa moja siku ya leo? Who has in your family? Who has prayed for 1 hour today? Or let us not say today, for the last 1 week. Who has prayed for 1 hour in your family? Kwa wiki moja ambayo imepita, nani ambaye ameomba kwa lisaa moja kwa nyumba yenu? In your family, not in my family. In your family. Kwa familia yenu. Hallelujah. Amen. You need power because the laborers are few. Unahitaji uwezo maana watendakazi ni wachache. Hallelujah. Amen. You can be walking here. Naweza walking. Naweza kuwa unatembea hapa. But the devil is against you. Lakini shetani yako kinyume chako. Whenever you receive this power. Wakati wote unapokea hii nguvu. Because he has sent you. Maana amekutuma. Verse 3 has said, go your ways. I said you as lambs among the wolves. Number 2. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya umbwa mwitu. Do you know the difference between wolves and lambs? Unajua tofauti ya kondoo na umbwa mwitu? Let me tell you one secret about wolves. Wacha niwape siri moja kuhusu umbwa mwitu. Or the wild dogs. Wild dogs. Wale umbwa mwitu. When they want to, they know they don't have power. Wananjua wana nguvu. And now there is an antelope there. Lakini pale kuna swara. They want to eat. Wanataka kumula. They know they cannot bring her down. Wananjua hawezi mwangusha. For one, she has horns. Maana akona pembe. And number 2, she's so strong. Na ya pili ana nguvu. So what do they do? Kwa hivyo wanafanya nini? They have one secret. Wakona siri moja. They say, wanasema, we are going to chase him. Tutamfukuza. We are going to chase this guy. Tutafukuza huyo. For 2 kilometers. Kwa kilomita mbili. I don't know whether you have watched them. Sijui kama umewahi waangalia. Wachana na kukumbaya. Si mnamita. So you should watch things which will help you. Ati naitwa ni nini iko juu sai? Ati anaitwa Anupama. Anupama. Kwanza jina yenyewe inaweza kukufanya usiwatch tena. Anupama. Hiyo ni jina ya nani? Alafu ukirara usiku unaona wazugu wanakukujia. Wahidi wanakukujia. Unafugua mdomo. Anataka kukuweka juice. Ekia, ukienda unauma blanket. Kesho ukiamka mdomo iko hivi. Unajaribu kukula wezi. Wacha kutajirisha watu ambao hujui. Na niko hapa Thursday na watch. Thursday wezi watch. Halafu
Alafu useme hiyo TV yako itakaa. Ikae hiyo TV. Utakuta mtoto anakuambia, "Daddy, nimeosha TV vizuri. Nimeosha vizuri, nimeosha. Nimemwagiwa maji kila mahali." Na ni ile alipa pole pole. Lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo. Sisi tumehama lipa mdogo mdogo. In Jesus mighty name. Amen. Hii mambo ya kila kitu ni alipa mmoja. Sisi tumetoka. Natangaza katika jina la Yesu kwa sababu tumemalizia kulipa plot. Hiyo mambo ingine yote tutoke kwa madeni. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hii chachi yetu sio ya kukopa. Amen. Hey, receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. So wanamkibiza. Wanamkibiza. They know we cannot kill him. Wanajua hawezi muua. So they what they do? Kile ambacho wanafanya. We shall make him weary. Tutamfanya achoke. As long as he's weary. Akichoka. You never run again. Hata kimbia tena. Then they eat you when you are alive. Sasa watakukula ukiwa hai. They never kill. Hawatakuua. Hallelujah. Amen. So the Bible says. Kwa hiyo Biblia inasema. I know you are lambs. Najua nyinyi ni kondoo. You don't have even horns. Hata hamna pembe. But I'm sending you. Lakini nawatuma. Among the wolves. Katikati ya mbwa mwitu. I know you survive. Najua mtashida. Receive the power against wolves. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Jesus is telling you, I know you are powerless. Najua hamna nguvu. I know you don't have protection. Najua hamna ulinzi. I know you cannot fight. Najua hamwezi pigana. I know there are wolves in Mogoga. Najua Mogoga kuna mbwa mwitu. I know there are wolves in Kenya. Najua kuna mbwa mwitu Kenya. But that's where I'm sending you. Lakini huko ndiko nawatuma. You are my wonderful lambs. Nini ni kondoo wangu. I'm sending you there. Nawatuma kule. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's why we need power. Because we tangi uwezo. Because we cannot protect ourselves. Maana tuwezi jilinda sisi wenyewe. That's why we need power. Because we tangi nguvu. Because we are lambs. Maana sisi ni kondoo. And we know who's are there. Na tunajua mbwa mwitu wako pale. They are looking at my young girls here. Wanaangalia wasichana wangu wachanga. Hallelujah. Amen. And the wolves they want to attract them. Na mbwa mwitu anataka kuwashika. They want to attack these young girls. Wanataka kuwashika. But the Bible says. Lakini Biblia inasema. We don't need to protect them. Hatuhitaji kuwalinda. The power they have received here. Ile nguvu ambayo amepokea. Although they are lambs. Hata kama hao ni kondoo. They are lambs with power. Ni kondoo wanao uwezo. May you be a ram with a power. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Although we are lambs. Hata kama sisi ni kondoo. We have authority. Tuko na mamlaka. That's why we need power. Ndiposa tunahitaji uwezo. Because you are a lamb. Maana mimi ni kondoo. Among the wolves. Katikati ya mbwa. Among the wolves. Katikati ya mbwa mwitu. Hallelujah. Amen. Your neighbor is a wolf. Jirani yako ni mbwa mwitu. The other neighbor is a wolf. Jirani yako mwingine ni mbwa mwitu. The other neighbor is a wolf. Jirani yako mwingine ni mbwa mwitu. The other neighbor is a wolf. Jirani mwingine ni mbwa mwitu. Let me teach you English. Among means in the middle. Among inasema katikati. Ama sio hivyo. Among ni kusema umezigirwa. Si ndio? Kwa katikati yao. Wewe ndio ulitoka shule hiyo. Among. So this is a wolf, this is a wolf, this is a wolf, this is a wolf, you are the lamb. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. What is the chance of surviving if you are a ram among the wolves? Utaweza nje kushinda kama wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu wengi. That's why you need power. Ndiposa unahitaji nguvu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The lambs need power. Kondoo wanahitaji uwezo. Verse 4 tunamalizia. Kare neither pass no script no sue salute no man by the way. Tom muri adwa maudu maige salute nobody. Sasa ameongeza kitu kingine. Hallelujah. Amen. Msichukue mfuko. Msichukue mfuko. Wala mkoba. Wala mgoba. Wala viatu. Wala viatu. Wala msimamkie mtu njiani. Na mwadhima litumaga atia. Watakuwa na suma sadaka aje ikiwa abebi kitu. Na hiyo njia mnaenda msisalimie mtu. Hallelujah. Amen. Haya. Carry nothing. Usibebe kitu. Power ile tulipatiwa inatosha. Ile nguvu tumepewa inatosha. Let me tell you. Amen. You don't need to carry anything from anywhere.
Wacha ni kwambia usi au utanji kubeba kitu kutoka mahali popote. Don't carry a pass, a script and salute no man. We know you like speak talking to many people. Tunajua unajua unapenda kuongea sana. Salute no man of the way. Wacha ni achane na hiyo. Usimamkie mtu yeyote njiani. Kuna mtu nilikutana na yeye. After kumaliza kuomba 21 days. Sipaka tunakutana na yeye tuko mahali tunaongea. Anafanya hivi tukiletewa chakula. Ana stretch kidogo. Anataka kutoa koti ati tukule. Sema, unajua anatoa kwa nini? Tulale maho ya madhi kwa idhano. Tulikuwa maombi ya siku. Ndio. Sasa ana stretch kwa sababu ameomba 5. Nikasema kabla hujaweka mikono chini, acha nikustue, nikamwambia tulikuwa 21. Salute no man on the way. Hiyo ni kusema ile maneno umeonyeshwa na ule ujumbe umetumwa kanaye. Wacha mambo mengi. Kule unaenda, kule umetumwa watu hawajui. Wale mnakutana na wao, some of them are not goodwill masters. Amen. Wale mnakutana na wao, wengine sio wazuri. Ni wewe unaona wakiwa wazuri. These are not ordinary people. Mudu inaboroda ni ora kamyo muheo. Mtu ambaye alikuwa amesimama kwa madhabahu ya mtu mwingine, ndio na wewe. Kagoa igere na timusene ne ko ni musene. Kuja nikupatie mambo mawili. Hallelujah. Tsaho so, da 165 si adire ko. Si adire ko waikagia. Tukitoa 165 zilienda kule ulikuwa unatupa. Tupatiwe receipt. Naona treasurer amekuja na nguo mpya. Mliwa. He ana change. Ha. Watu waona power kuna shida mingi. Watu waona power. Wanaanga si unaona vile vitu Yesu aliwaambia wasibebe. Ukibeba hizi vitu ndio unasubuaga watu kwa kanisa. Hallelujah. Hao watu wanaobaga huko amerara. Ni tabia mzuri. Kwanza wanawake kulala huko. Shame on you. Wakati wanalala kule wakiwa warevi. Ni tabia mzuri. Si wako kwa street wakiwa warevi. Wanalala. Wako ni tabia mzuri. Big mouth. Nothing to say. Kila tumebeba tuzisalimie mtu kwa jia. Tumebeba kitu kizuri. Na kule tumetumwa tusisalimie. Sio kila mtu wa upande wetu. That's a message. That is why you need power, because you're not supposed to greet everybody. Hallelujah. Mbona nikuambia siri? Saa zingine ile magari inasimamanga pale wakati wa huduma. Ukikuja uione hata wewe utastuka. Pale. Ile inasimamanga pale. Na mtu anatoka tu. Na kuja anaongea. Tunamalizana. Mwambia go well. Mimi nachukua kabagi kagu. Niko na kakibuyu kachai. Naenda nyumbani. Sio kwa sababu hatuwezi nunua magari. By the way, mahali mmefika, nikuambia nataka gari kubwa. You can sacrifice and bring it. Lakini tuliambiwa tumepatiwa power, tuachane na hizo vigi. Bwana asifiwe. Mchungaji wenu mnajua kumwangalia vizuri. I like you and actually have no problem, I have no complaint. You are a real blessing to your pastor. May God bless you. Lakini tuliambiwa salute no man on the way. Ile power umebeba sio ya kila mtu. Don't salute anybody. Bwana asifiwe. Situruke hiyo yote. Waliambiwa mahali wataingia wafanye kila kitu.
Wacha tumalizie hii maneno ni mzuri ya pawa. Pare mstari wa 17. And the 70 returned. Tumemalizia sasa. With joy saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name. Ndipo wale sabini waliporundi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Number three, when you go with power. Ya tatu kienda na nguvu. You have testimony. Utakuwa na ushuhuda. The 70 returned again. Wale sabini waliporundi. Any mission God send us with power is a joyful mission. Ile Anywhere you are sent with power, you come back with joy. Malipopata unatumwa ukiwa na uwezo unarudi ukiwa na furaha. They returned and said, even devils are subject to us. Walirudi wakamwambia hata mapepo wanatutii. This is a testimony of 70 people. Huu ni ushuhuda watu sabini. These are 70 of people who are not equipped with anything else. Huu ni ushuhuda watu sabini ambao hawana kitu kingine chochote. They have not gone to any training. Hawakuwa wameenda training yoyote. They have not gone to any place. Hawakuwa wameenda mahali pengine kote. He just sent them. Ni kuwatuma tu aliwatuma. He just appointed them. Aliwachukua tu akawatuma. But they came with a testimony. Na wakarudi na ushuhuda. Even the devils are subject to your name. Hata mapepo yanakututii kwa jina lako. May you come back with a testimony in Jesus' mighty name. Urudi na ushuhuda. Receive the grace to have testimonies. Amen. Of wherever you go in the mighty name of Jesus Christ. When you are sent properly with power and authority, you come back with testimony. Hallelujah. Even the devils are subject unto us. This is the testimony of the 70 when they came back. God does not expect us to go and come back with nothing. Mungu aitaji tuende na turudi bila kitu. They returned to Jesus and told him what has happened. Walirudi kwa Yesu akamwambia kile ambacho kilitendeka. Verse number 18. And he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. When they were preaching. Walipokuwa wakihubiri. When they were going somewhere. Walipokuwa wakienda. When they were entering the cities. Wakati walikuwa wakiingia mjini. Jesus was with them. Yesu alikuwa na wao. But do you know where he was? Lakini unajua alikuwa wapi? At the place of intercessory. Katika mahali pa kuomba. That's why we need intercessors. Ndiposa tunahitaji waombezi. Look at what Jesus is saying. Angalia vile Yesu anasema. Thank you for coming back. Asanti kwa kurundi. But there is something I saw. Lakini kuna kitu niliona. When you are out there. Wakati mlikuwa pale nje. Casting out demons. Ukifukuza mapepo. I saw Satan. Nilimwona shetani. Si Mungu akupatie kuelewa. Amen. Jesus was in the place of prayer. Yesu alikuwa mahali pake pa maombi. Jesus was interceding for them. Yesu alikuwa anawaombea. Jesus was praying for them. Yesu alikuwa anaomba kwa ajili yao. And when he came back. Na alipokuja. When they came with good report. Wakati walikuja na ripoti nzuri. He told them. Aliwaambia. I saw Satan. Nilimwona shetani. Falling like lightning from heaven. Akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Hallelujah. Amen. Why do you need power? Kwa nini tunahitaji nguvu? Because Satan is falling. Maana shetani anaanguka. Satan is against us. Maana shetani yako kinyume chetu. We have good testimonies. Tuko na maushuhuda mzuri. But always expect a counter attack. Lakini kila wakati tarajia mapigano. Hallelujah. Amen. And so I beheld Satan falling from heaven. Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni. You are so happy. The mission was nice. You are successful. Uliweza kushinda. But Jesus is telling them. Lakini Yesu anawaambia. There's something I saw. Kuna kitu niliona. There's something I saw. Kuna kitu niliona. There's something I saw. Kuna kitu niliona. From heaven I saw Satan. Kutoka mbinguni nilimwona shetani. Hallelujah. Amen. Why do you need power? Kwa nini unahitaji nguvu? Number 19. Behold, I give you power to tread on serpent and scorpion. And all over the power of the enemy. And nothing shall by any means hurt you. Hallelujah. Amen. Tanzama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nke. Na nguvu zote za yule adui. Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Na rabashika lada. Nguvu ya kwanza, he gave them power and authority over devils. And sicknesses. When they came back. Waliporundi. He told them now. Aliwaambia sasa. You are doing well.
Mnaendelea vizuri. I'm going to upgrade your power. Sasa naenda kuinua nguvu zenu. Hey, hallelujah. Amen. I'm going to promote you. Nataka kuwapeleka kiwango kingine. Why do we need to come back to Jesus every time? Kwa nini tunahitaji kurudi kwa Yesu kila wakati? Because when you are faithful. Maana wakati wote uko mwaminifu. You receive a promotion. Unapokea kuinuliwa. See what he told them. Alangalia vile aliwaambia. There are things we call serpents. Kuna mambo tunaita nyoka. And there are things which are called scorpions. Na kuna mambo tunaita nge. Now because you have come back. Na maana umekuja. I saw Satan falling. Na nilimuona shetani akianguka. But I'm giving you another power. Lakini nawapa nguvu nyingine. Over scorpion and serpent. Juu ya nguvu ya kukanyanga nyoka na nge. And he gave them another thing. Na akawapa kitu kingine. He gave them insurance. Na akawapa insurance. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kama kuahidi. Hallelujah. Amen. Akawapatia insurance. He told them, I know scorpions can kill. Najua nge wanaweza ua. I know serpents can kill. Najua nyoka wanaweza ua. But I'm giving you power to tread them. Lakini nawapa nguvu ya kuwakanyanga. Amen. Amen. But if by any mistake. Lakini kwa njia yote ile. When you are treading on them. Ukiwa na wakanyanga. Some sting you or bite you. Wakuume ama wakuduge. Hallelujah. Amen. Don't worry. Usijali. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. If you are cooking chapo. Kama unapika chapati. And your child start misbehaving. Na mtoto wako anaanza kufanya hivi. And your child is attacked. Na mtoto wako anashikwa. And you don't know what is happening. Na unjue nini kinafanyika. Jesus is telling you. Yesu anakuambia. I have given you power. Nimekupa nguvu. To tread upon scorpion and serpent. Ya kukanyanga wale nyoka na. But sometimes. Lakini wakati mwingine. Sometimes. Wakati mwingine. You may do it in the long way. Unaweza ifanya kwa njia ile nyingine. And the serpent bite you. Na yule nyoka akuume. Or the scorpion sting you. Ama yule nge akuduge. In case the serpent bite you. Kama huyo nyoka atakuuma. Si mtu apate ufunuo. In case the serpent bite you. Iwapo nyoka atakuuma. In case the scorpion sting you. Iwapo yule nge atakundunga. I've given you assurance. Nimekuashua. Nothing will harm you. Hakuna kitu ambacho kitakudhuru. Nothing will harm you. Hakuna kitu ambacho kitakudhuru. Nothing will harm you. Hakuna kitu kitakudhuru. Nothing will harm you. Hakuna kitu kitakudhuru. Why do you need power? Kwa nini unahitaji nguvu? Because it is an assurance. Maana ni assurance. It is an insurance. Amen. Insurance. Ni bima. Nothing will harm you. Hakuna kitu ambacho kitakudhuru. Hallelujah. Amen. Why do you need power? Kwa nini unahitaji nguvu? Nothing will hurt you. Hakuna kitu kitakudhuru. By enemies. Kwa njia yote ile. Hallelujah. Amen. The serpents are there. Nyoka wako pale. The witches are there. Waganga wachawi wako pale. The wizards are there. Wachawi wako pale. But I don't care. Lakini sijali. By all means. Kwa njia yote ile. By all means. Kwa minzi yote ile. By all means. Amen. Nothing will hurt you. Hakuna kitu kitakudhuru. Hey, receive this insurance in Jesus' name. Amen. Receive this insurance in the name of Jesus Christ. Amen. I'm giving you power. Na hapa uwezo. To tread upon them. Kukanyanga nge. But if you do mistake. Lakini kama utafanya tu mistake. Hallelujah. Amen. Somebody went to a witch doctor. Kuna mtu alienda kwa yule kwa mganga. And he wanted to be given power. Na alikuwa anataka kupewa nguvu. Because he wanted to get to parliament. He wanted to be erected. Maana alikuwa anataka kupata kile kiti cha wanasiasa cha ubunge. Then he was told. Alafu akaambiwa. There's something you have to do. Kuna kitu nafaa kufanya. And he did it. Na akafanya. But there's something he was told. Lakini kuna kitu aliambiwa. You have to keep a chicken. Lazima uweke kuku. For 21 days. Kwa siku 21. Without food. Bila chakula. And without water. Bila maji. This man wanted to be rich. Huyo mtu alikuwa anataka kuwa tajiri. So he was told, keep this chick for 21 days without food and water. Akaambiwa chukua huyu kuku umweke kwa siku 21 bila chakula wala maji. Then after 21 days. Alafu baada ya siku 21. You come, I'll tell you what to do. Kuja nitakwambia vile utafanya. So after 21 days he went there. Kwa hiyo baada ya siku 21 akaenda pale. And he had the chicken. Na alikuwa na yule kuku. In his house. Kwa mkono wake. He was told. Akaambiwa. When you go home. Ukienda nyumbani. Look for some maize.
Angalia tafuta mahidi. Hallelujah. Amen. You know maize, dry maize. Mahidi yenye imekauka. You just take one whatever. Chukue kama unachota tu na mkono wako. Hallelujah. Amen. And throw it on the ground. Na uweke utupe pale kwenye mchanga. Light a fire. Wa kisha moto. Then put some maize there. Alafu weka yale mahindi pale. And then set your chicken free. Alafu watilie kuku wako. Hallelujah. Amen. Allow it to eat maize. Mwatilie akule zile mahindi. Wakaka na wachawi ni watu wa maana. Ni watu wako na vituko sana. Do you know what he told him? Najua alimwambia nini? The number of maize seeds. Nambari ya yale ya punje za mahindi. Which will remain. Zile ambazo zitambaki. You know the chicken is eating them. Unajua kuku anaendelea kula. And he has not eaten for 21 days. Na hajakula kwa siku 21. The ones which remain there. Zile ambazo zitambaki pale. Count them. Zihesabu. Those are the number of years. Hiyo hizo ni miaka. Ni nambari ya miaka. That you be rich. Ambayo utakuwa tajiri. Amen. Those are the number of years. Hiyo ndiyo nambari ya miaka ambayo utakuwa tajiri. So if three remain, 3 years. Hiyo kizikibaki tatu, ndiyo ni miaka tatu. If five remain, 5 years. Kibaki tano, ndiyo ni miaka tano. These are people who are looking for riches. Hawa ni watu wanatafuta mautajiri. They can go anywhere, anywhere. Wanatafuta mahali, anaweza enda mahali popote. But we don't need to go there. Lakini hatuhitaji kwenda kule. Because the Bible says. Maana Biblia inasema. Nothing will hurt us. Hakuna kitu kitatudhuru. When he make you rich. Wakati anatufanya matajiri. It is not for 2 years. Si kwa miaka mbili. It is not for 5 years. Si kwa miaka tano. It is for your lifetime. Ni kwa miaka yako yote. The blessing is blessing you. Ile baraka na kubariki. Hey, it is forever. Ni ya milele. He told them. Aliwaambia. Hallelujah. Amen. I'm giving you the power. Nawapa nguvu. Nothing will harm you. Hakuna kitu kitawadhuru. As you walk in the night. Ukitembea kule usiku. Nothing will harm you. Hakuna kitu kitakudhuru. Even when you're in that car. Hata kama wakati kwa ile. Going home from the church. Ukienda nyumbani kutoka shule. Nothing will harm you. Kanisa, hakuna kitu. There can be accident everywhere. Kunaweza kuwa na ajali mahali kokote. But there is an assurance. Lakini kuna assurance. The power we carry. Ile nguvu tunabeba. Nothing will harm us. Hakuna kitu kitatudhuru. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Does not matter who is against us. Jalishi nani yako kinyume chetu. When we are riddled with power from heaven. Amen. When we receive this power. Wakati tunapokea hii nguvu. Nothing will harm you. Hakuna kitu kitatudhuru. Nothing will harm you. Hakuna kitu kitatudhuru. Hallelujah. Amen. And he's telling them, I'm giving you all the power over all the power of the enemy. Anasema ninawapa nguvu juu ya maadui wote. So don't worry about the enemy. Kwa hivyo usijali kuhusu yule adui. You have no power. He has no power over you. Hawana nguvu juu yako. So is the enemy troubling you? Ni shetani ni adui ambaye anaku. The problem is kusumbua. The problem is not God. Shida si Mungu. He has given you power over all the power of the enemy. Amekupa nguvu juu ya maadui wote. So they come with witchcraft power. Wanja na nguvu za uganga. I have power over them. Niko na nguvu juu yao. Receive that power in the name of Jesus Christ. Amen. We are not supposed to be powerless. Hatufai kuwa hatuna nguvu. But today the church is powerless. Lakini siku ya leo kanisa halina nguvu. That's why the devil is chasing us. Ndiposa shetani anatukimbiza. That's why we are so weary. Ndiposa tumechoka. Marriages are so weary. Ndoa zimechoka. Doing business is so weary. Kufanya biashara kunachosha. Because there is no power available. Maana hakuna nguvu ambayo inapatikana. But he told them. Lakini aliwaambia. I'm sending with power. Na watuma na nguvu. I'm sending with power. Na watuma na nguvu. And when they returned. Na waliporudi. He rewarded them with more power. Aliwaongezea nguvu nyingine. So anytime we are faithful. Wakati wote tuko wa. When you are faithful with one mission. Wakati umekuwa mwaminifu kwa huduma moja. And you come back. Na urundi. You are given more power. Unaongezewa nguvu. You are rewarded. Una
zawandiwa. But the good thing is, lakini kitu kizuri ni, nothing will hurt you. Hakuna kitu kitakudhuru. Nothing will hurt you. Hakuna kitu kitakudhuru. There can be demonstration. Kunaweza kuwa na maandamano. For the whole of this year. Kwa mwaka huu wote. But it will not hurt your pocket. Lakini haitakudhuru wewe. Hallelujah. Amen. It will not even hurt your finances. Haitadhuru. Nothing will change in your life. Hakuna kitu kitabadilika kwa maisha yako. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa zingine ukinunua hii mambo ya kununuaga matubu tu peke yake, wachana nayo tafadhali. Amen. Na kukunywa supu tu. Unajiweka nguvu. Timuru anyote dhufu, anyote ido siyove. Emutura. Sasigine hii dunia ni yetu. Tumepatiwa ikiwa baraka. Hallelujah. Sasigine enda kwa butchery hapo kwa mama, kwa baba Fidelis. Mwambia, kilo tatu ni pesa gapi? Anahesabu. Kilo biri ni ngapi? Anahesabu. Kilo moja ni ngapi? Anahesabu. Nusu ni ngapi? Sabu. Kuota ni ngapi? Anamwambia, niwekee kuota. Lakini nilikuwa naanza mahali nitakuwa next time. In Jesus mighty. Hallelujah. Anakuuliza ni ya kubeba ama ni ya kufuga ama ni ya. Namwambia unaweza fuga. That's where God is taking us. We have power. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wacheni niwaulize. Kila mtu ako hapa ako na bibi moja. Hypothetically, ama kwa ukweli. Kila mama ako hapa, ako na mume mmoja. Kijana wameweka utakatifu. Vijana wameweka utakatifu. Watoto wetu wameweka utakatifu. Alafu yule mtu ako na bibi watatu, atiji ako na ile gari kubwa. How? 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 Ananiajiri kwake, ananihamisha. Nayo usifanyie huyu bibi toka hapo. Natumwa kwa bibi ile ikine. Na mimi nimeokoka. I'm serving those women. Lazima turudi mahali tumeitwa. Tuseme we need this power. Kwa sababu sio ati Mungu haja tubariki. Lakini ni wakati tumebarikiwa kuna mambo yanainuka. Yanasema hamtaenda. Bwana asifiwe. How comes? Tumekataa mambo hiyo ingine yote. Sio tu kuogopa kukufa ati ndio nimekaa na bibi moja. Sio hii. Si ni kweli? Ati naogopa kukufa. Hao hawakufi. Ni kwa sababu sumusi ni sabia ati ni kukufa. Ati ndio tumekwapa hapo. Na kwa kawaida unajua naturally. Ukiona jogo moja hapo karibu. Kuna hizo zingine gapi? Kumi na kitu. Si ni kweli? Wana vege mwe. Unaona? Si ni kweli? Tutebea huku tu. Mnajifanya mjui vile naogea. Si kukona buzi huku. Ukiona moja ya kike, moja ya kiume. Iko na several wives. Na wana shida. Kwanza, ukiwaona wakiperekwa kukura, wanaenda pamoja. Ngobe dume ni moja. Na iko hapo. Bible inasema, even nature teaches. Kwa hivyo mkiniona nikikaa na bibi moja miaka hiyo 22, at least. Hata bila mambo mengi, mjue nimeandikwa mbinguni. Lakini sio ushuhuda wa vile tu nilikaa na bibi moja, inatakikana tu. Our kingdom is tangible. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Ufalme huu tumeingia, unaweza guzwa. Uko na nguvu ya kweli. Ikiwa ni pesa unataka, there is power to call money and bring it in your life. Kama ni ile biashara yako unafanya, there is power to lipatiwa and authority. Kama ni hiyo jamii yenu, there is power and authority. Hiyo ndio ujumbe wangu wa leo. Hatuko ovyo, we have power and authority. Kwa hivyo wakisimamisha pande ile, na sisi tunasimamisha pande hii. Wakienda kwa mganga watajirike, tunaenda kwa Mungu tunajajirika. Kingdom is in operate the same.
Lakini angalia sisi. Tunasema tu tuko na ile china kubwa. Soma verse ya mwisho my son. Verse 20. Akawaambia kitu ya mwisho as we pray. Not with studying in this. Rejoice not that spirits are subject unto you. But rather rejoice because your names are written in heaven. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowati. Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Msifurahi kwa sababu power inafanya kazi. Msifurahi kwa sababu uponyaji unafanya kazi. Akawaambia msifurahi tu. But your names are written in heaven. So msisahau wakati mnafanya hii kazi. Wakati nguvu ya Mungu imeshuka. Na watu wengi wamekuja na mfalme wa Mungu umeenea. Mchunge majina yenu. This is the message. Mchunge majina yenu. Muhakikishe inadumu imeandikwa mbinguni. So this power isiingie ndani yenu. Hii nguvu isiingie kwenu na muone kama ni nyinyi. Msikose kuchunga majina yenu mbinguni. But you should rejoice. Not only because the spirit are subject to you, but because your names are written in heaven. Yani hii nguvu tumepatiwa ni ya kufanya majina yetu idumu ikiwa imeandikwa mbinguni. That's the last reason why you need power. To maintain your name in heaven. Hallelujah. Kudumisha majina yenu ikiwa wapi? Mbinguni. Anatuambia msifurahi kwa sababu ya mapepo. Lakini mfurahi sababu maneno majina yenu imeandikwa mbinguni. So today that power is available. Kwa sababu tulisoma tukasema power belong to God. Hiyo ilibadilisha. Na leo tunahitaji sasa katika jina la Yesu. Wachana na wale wanapigana na wewe. Wachana na wale hawakutaki mazuri. Wachana na wale wanakuhangaisha. Lakini there is power of God which is available in your life. Tusimame ili tuombe. Riba shaka radadadada. Raba baba baba baba. Akawaambia msibebe kitu. Msibebe chakula, msibebe pesa, msibebe viatu, msibebe guo. Lakini mbebe hili jina ambalo nimewapatia siku ya leo. Leo nawaahidia hilo jina liko na nguvu ya kufanya katika maisha yako. Hilo ndilo tunahitaji kama kanisa. Tukaanza safari ya kutafuta hiyo nguvu ile ambayo Mungu anataka kutupatia. Leo mwambie, "Oh, mimi singetaka kutoka hapa bila kile uliwapatia." Na wakarudi na nguvu na uwezo. Wakapatiwa nguvu nyingine. Kwa maana alijua kuna nyoka na akajua kuna nzige. He knew there are serpent and scorpion. So he gave them power in the name of Jesus Christ. Riba shaka la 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 la. Raba ba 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 ba. Rima zika ra da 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 da. Rimba shika ra da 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 da. Mwambia sikupite siku ya leo zikuruza wasaveza. Rima zika ra da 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 da. Rima zika ra da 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 da. Rimba beba ba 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 ba. Rika rika la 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 sinta la la la. Rimba ba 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 ba. Jina la Yesu. Riba zika ra da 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 da. Ningome yangu. Riba shika ra da la la. Nitamkapo jina hilo. Ngome ringine sina. Nitamkapo jina hilo. Riba shaka la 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 la. Jina la Yesu. Ningome yangu. Jina la Yesu. Ningome yangu. Nitamkapo jina hilo. Ngome ringine sina. Nitamkapo jina hilo. Ngome ringine sina. Come and go,
It's done.